Kibuda. Naam, kuna mgonjwa huko mahututi kabisa. Moyo wake uko speed sana. Naam. Basi angalia. Naomba uje sasa hivi. Naam, muda sio mrefu. Maana anatoa sauti fulani. Njoo bwana. Doctor. Yes, how are you? Mbona kufika ni siku? Yes, wizi ushikika na makala. Yani sikuelewi yani. Mambo yako yani yako juu juu tu. Afu wewe. Tuli amshikashika nini ngoja. Yeke si risasi si. Basi madaktari wengine wacha. Kwa Usi
ndio yule mgonjwa tulomuua? Nikamuua kweli? Mama angu wewe. Sijui kweli, ngoja nimcheki. Halo. Oi. Oi, namuona leo. Yupi? Yule jamaa tulimtoa risasi akadedi. Eh, bu mtu ankufa, mimi naamini watu walokufa. Ah, ile wale tushindane, wale tushindane. Ah, hebu na. Ankufa. Do. Amin katia. Sawa lakini. Ah. Mwanaanza kuna vituko. Aisee. Nilivyo hapa. Mimi machangu sometimes. Naona vituko kweli. Ah. Mgonjwa huyo. Oh, hello, Kibuda. Oh, hello. Oh, nakwambia nina muona hivi na macho yangu. Nilikwambia mimi wala sasa wale za ushindani tu wewe. Hakuna mambo kuleta ushindani. Cheki, tuonani wapi sasa hivi? Jo hapa mimi niko karibu na makaburini hapa sehemu fulani. Uko hapo sio? Ah. Basi cheki mimi naja sasa hivi. Sasa hivi. Ah, jo chele. Ah, acheza game. Oi, patangu saa zile na kusubiri mwanangu. Achana na kusubiri, ngoja nikupe story ndugu yangu. Mimi namuona hivi na macho yangu. Silikwambia mimi ile siku namuona mimi muamini yeye. Ah, oi. Baba yuatisha lakini hakushindi. Kwa hivyo natisha mimi kidogo. Ha? Kidogo tu. Cheki sasa yule ilikuwa mkufa ama mzaru. Usielewe mimi pia ile siku namuona. Lakini kwa moyo udundi. Ah, udundi sio afariki yule. Alikuwa mahututi sana mfariki sana minaona. Cheki, tuingie huko ndani. Tukaongelea zuri huko ndani. Kabisa tujue tutasuluhisha vipi. Tuende zetu. Lakini daktari yote ngwe, mimi sijui kwa nini yani ulifanya bao kamuua. Ah? Ah. Siku zake. Ah. Sio nini? Ah. Mwana picha yake. Ndiye. Ah, kumbe afariki kweli. Minaona tumfufue. Mfufu. Tujue yeye kweli. Ile picha mwanzo mkaa hivi na mind ile nitaipiga na mimi majua. Kwa modelini mimi naona angalia tumfufue. Tujue yeye kweli uko ndani. Maskini wewe. Tumfufue kweli. Yojo nyumbani nimemuona mimi. Wewe umemuona? Ah, hii tatizo. Ndugu yangu. To confirm. Ndugu yangu. Eh? Naona kuna mtu nyuma. Kuna mtu? Naona kama hivyo. Usiye. Angalia. Naangalia nini sasa? Si angalia tu asubuhi. Sema kuna mtu. Unajapewa macho.